imarike ndani wangu. Ndipo Baba naleta sasa haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, yaone machozi yangu, ona kilio changu, ona uitangu, nipe majibu ya kilio changu, yaone machozi yangu, ona kuungua kwangu, ona maumivu yangu, ona uchungu wangu. Nakuja msalabani, nimejiachia mbele zako Bwana, ukasikie, ninakukabidhi msiba wangu ambao ni huu. Omba sasa hapo kwenye jambo lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako tunanyenyekea mbele za uso wako, ajishikela uliyemsimika kwa awamu hii Bwana, kubeba kondoo hawa, kubeba kondoo hawa, kujitwika mizigo yao kupitia mbwa mwitu. Mbwa mwitu wanararua, simba wanararua, wamekutana na mioto, wamekutana na maumivu. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimamisha imani inayojengwa katika msingi wako Yesu Kristo, uliyesema mukiomba mahali palipofungika, kwa jina la Yesu pakafunguke mahali paliposimika, kwa jina la Yesu pakafunguke milango ya baraka ikaachie kwa wateule wako, milango ya sahabu ya imani ikaongezeke kwa watu wako, mahali palipokwama biashara zilizokwama, biashara zilizokwama, huyo yaliyopindika yamezaa makosa, yamezaa machozi, ana furaha tena. Mwana wa Mungu ufungue, wewe ni funguo za uzima na za mauti, kwa jina lako Yesu. Yaliyofungika ukayafungue, milango ya biashara iliyodharaulika, achilia neema yako, baraka zako ziongezeke, nguvu ya uzima Baba, ukaachia uzima kwenye miaisha, kwenye miili iliyolemewa, iliyochoka. Kasimamisha Baba madhabahuni pako, sikia tunapokulilia kwa jina la Yesu Kristo. Matumbo yaliyotasa, matumbo yaliyotasa, matumbo yaliyotasa, kwa jina la Yesu Kristo, tumbo liliyotasa, toka, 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 utasa ajili yangu kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, achia uponyaji, nifungue miradi yangu iliyoharibika, ukaifufue taji yetu. Tunahitaji majibu ya kimungu. Bwana, itendee mema, itendee mema, ulimtendea Yakobo, nitendee na mimi kwa jina la Yesu. Bwana wafanikishe. Tutakapoenda kwenye kazi zenu, anza na nani? Usiwe na mashaka na imani. Tunachokiomba ukiamini, hata kama unafikiri bado, uamini Bwana amefanya. Atafanya, anafanya, ataendelea kufanya. Mmoja mshuhudia hapa, na Bwana atafanya miujiza. Wazee, tutaendelea kwa mfano. Na ujua tajiba kuanzia Jumatatu tutalijua kanisa halisi na kanisa bandia. Maana kuna wengine walikuwa na mihemko ya kanyumi. Kanyumi alikuwa anapanda kumbe. Jumatatu tena. Jumapili hatufanyi kwa sababu tunaanza na Bwana ibadani. Haleluya. Amen. Tusimame. Uliyoweka kwenye box. Tafadhali sana. Beba sadaka hiyo na uje. Tumishi wa Mungu tutakuwa tumejipanga kwa ajili ya kusogeza msalabani. Ika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Amen. Bwana awakumbatie kwa mbawa zake mwingie hapo na mtoka hapo. Amen. Bwana awalinde na hatari zote za yule mwovu. Amen. Bwana abarikie kazi njema za mikono yenu. Amen.
katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende na amani ya Bwana. Msalimie jirani yako tunapotoka. Tunakushukuru sana mtazamaji wa Makongoro Church Channel kuendelea kuwa pamoja nasi katika maombi haya ya Anza na Bwana ambayo yanaanza saa 11 na dakika 45 mpaka saa 1 kamili. Unachokiona katika maombi haya ya Anza na Bwana ni kitu halisia, sio kitu bandia kama vile ambavyo watu wengine wanaweza wakabumba mambo au wakasema ya kwamba ni uhalisia, lakini kumbe ni uongo. Lakini hapa unachokiona katika maombi haya ni uhalisia. Na leo katika maombi ya Anza na Bwana tumekuwa washirika 356. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo idadi ya watu 356 sio haba. Watu wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana, watu wanahitaji kumlilia Bwana kwa ajili ya majukumu yao. Na mchungaji Henry Kanyume ambaye amekuwa msaidizi wa askofu na ofisi ya Mwanza ni mstaafu, sasa ni mstaafu, amekuwa akifundisha neno la Mungu tangu Jumapili ya wiki iliyopita na jioni tulienda semina. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazuri sana. Tunakushukuru sana, asante sana kwa watazamaji wote ambao mmekuwa mnatufuatilia. Msimulizi wako ni mimi Eliki Elias Mwita, na nyuma ya kamera ni Musa Ndosa Selikiwa. Tukutakie wakati mwema na Mungu akubariki. Amen. Kama ambavyo tumekwambia ndani mtazamaji wetu ya kwamba unachokiona ni uhalisia. Kwa hiyo watu wameamua kujitoa kumfuata Bwana na kuomba katika maisha yao, lakini pia katika biashara. Mungu ni mwema. Kama unavyoona watu wanatoka hapa ni ukweli, na hili ni kanisa la AIC Mlimani Katoro. Watu wamejitoa kumtumikia Bwana, na sasa mchungaji Andrew Shigela ambaye ni mchungaji kiongozi anaendelea kuongoza watu na watu wamekubali, na mafuriko haya tunaamini ya kwamba yataendelea kuwa zaidi ya haya. Uwe na wakati mwema. Naitwa Roli Ezekieli, nasali kanisa la AIC Mlimani, ni mwana kwaya sauti ya pili. Namshukuru Mungu kwa maombi haya ya asubuhi, tunafunguliwa, tunabarikiwa. Karibuni sana mnaotusikia. Mungu awe pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Elia Mashimba, mwenyekiti wa AIC Mlimani Katoro. Ninashukuru kwa semina iliyo kuongoza wiki nzima na mseminishaji, mambo mengi aliyotueleza habari ya kukombolewa na habari ya kutiwa muhuri. Ninashukuru sana kwa ajili ya mafundisho mazuri. Mungu atusaidie ili tuweze kuyaishi, na wale wote mnao tutazama basi Mungu awasaidie sana. Amina. Kutoka kanisa la AIC Mlimani Katoro, hatuna la ziada. Tukutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.